sio bwana, umenielewa? Sio bwana, umenielewa? Nakwambiaje? Nyinyi nakwambia nyinyi wote hapa nitamuonyesha huyu kama huyu mwanamume tabia gani. Umenielewa? Na kwa ndio nakueleza hivi. Sitaki mba kijinga. Shida yako nini? Na kwa usiniambie shida yako nini? Kwani unajui? Kwani unajui? Njoo nipe. Mimi mkorofi. Nikokotee yoko. Sio chochote. Nakokotea nini? Mbapo mkubwa. Siku nyingine ukome. Ukome. Kutembea na wanawake ambao hujui. 30. Jamani wewe uja 30. 40. Nipe 10 usumbufu. Tafumi. Mimi nakuita mwizi unanijua mimi wala nisikia. Shika. Mbapo mkubwa. Tena siku nyingine. Kakaangu nakushukuru. Mungu akujalie na kuomba. Yaani naona unaweza kanipiga kama mtoto. Naomba nakushukuru Mungu atakujalia kweli. Hapa naanza kutuza na familia. Asante. Amna msemaji. Unataka savana hii. Unakunywa. Mbavu ni